good though. Umeona venye wanani kwa sio wana welcome you kama yani doesn't matter that is atu wameingia kama prezo pale Kisii. Like, Kisii wamewakubali. Gakire. Mmekubali hawa watu na tunapiga mazee saidi Kisii tutakaa mpya huko. Lakini Curtis, demo Facebook sai so far. Si anaenda. Anaumoka kuumoka. Si useme wako na Obin. Bado unamtaja tu. Lazima niseme Obin. Unajua kwanza acha tuanzie na baby girl. Baby girl kwanza. Unajua demo Facebook unaona design wame welcome you and then Kenya imenibamba the most. Wajaonyesha anyone maringo. They are doing it in a very cool way, like, hello, adi wanakula watermelon, guy. Najua utasema watermelon inatokea hapi, wale nyini haters wa baby. Lovers wa baby muna support, baby hana maringo na Obina. By the way, I support your idea ya hawa seba na wameki kitu kwe serious kabisa, wakwe pamoja, they deserve each other. Obina is that kind of a man, anaweza tuwa mwanamke kwa situationship yake, adi mwanamke akuwe the queen. Mbona uko sawa? Kazi ya watermelon ni nini? Nimeona by the way nakula watermelon pale. Kwa gari na kiu jameni. Alafu walitaka tu kusikia taste tamu. Si ati lazima ukunywe maji. Sawa na show off watermelon kwa gari. Really? Wenda huko. Kwani wewe sasa hivi kuletea ndizi ukule hapo? Kwani watu watasema una show off? Kwani mtu hizi kula matunda kates? Na unajua wakikula matunda unajua ni watu wangapi wanayo watermelon juu ya demo Facebook na Obina ni kama idol of some of the people. Ati unaweza pata huko Kisii na by the way shey on your story demo Facebook ako na ati alis kuna mtu mwenye anamfanana na kadi fulani copyright anamfanana mbaya mamake alicheza ni kama either mzae ama baadaye alicheza kivyake. Sasa unaweza pata kuna such kind of a person una kama yeye alikuwa anajitapia the same almost the same kama demo Facebook so unaona hiyo like idol hiyo yenye amefanya mtu amekuwa idol wake yani anammotivate ana mentor na venye ana develop. So I think ndo kitu nye Ogoa Obina mtembee mpike kila mahali mwakishe mtembee Kenya mzima ndo mtoke mkiendanga mimi na wa support na wapiga mimi na wapenda tena sana kama upendelee mwa Facebook na Ogoa Obina shinda hapo kikurambie hapo kino wenzako akiomoka kajuju kwani wewe ni Mkisii gaki kwani wewe ni Mkisii cheki nini sio umeanza. Unajua siwaambi watu tuko Kisii. Mbona tuambie tu watu tuko Kisii? Tunangoja kuenda show ya Obina. Siwaambi watu tuko Kisii, tunangoja kuingia show. Tunangoja kuingia show ya Obina. Tume get crush kidogo. Tunataka ku get crush. Eh, saa hii tu usiku. Lakini mbona uniulize kama mimi ni Mkisii? Hiyo club iko pale. Acha nisuonyeshe iko tu pale. Wale unafanana Mkisii, unafanana Mkisii. Sure, you're more fixed than Mkisii. Kiatu yako inakaa Mkisii. Na nasi hata Wakisii ni wapi? Lakini Wakisii wako na drama. Oh, baby atarudi na drama ya watu Wakisii. Maybe wakisho hujachukua sauti ya Wakisii. Wana chiki wenye Mkisii na kuona kasaprano. Unasikia nga, eto, baby. But Obina watakuja hapo wanaongea Kikisii. Sidhani, maybe wakuja kama wanaongea Kimasai. Hiyo siku walikuwa Narok. Eh. Wakiongea Kimasai hiyo. Unaona at least hiyo outfit ya Kimasai ili wa fit. Like wali fit in. Eh, Kisii sana wameenda kama wako too casual. Hiyo nini? Vile wali receiveiwa pale Narok. Na vile wame receiveiwa saizi Kisii. Hai, Narok inati. Narok inati. Eh. Juu, ni very rare upate maselebu wameenda Narok. Very rare. Alafu kiangalia venye Narok tukiangalia events zenye zimehappen Narok we can easily count them. Lakini ona venye Ogoa Obina ameenda na demo Facebook. Cheki venye me trend. Ni celeb gani alienda Narok? Guys, you comment hapo. Ni celeb gani mwenye alienda Narok? Na ikaonekana kama ya Ogoa Obina na demo Facebook like ili trend. Uliona alikuwa among the top one trending venye alienda Narok? Mbaya sana. Sina venye alikuwa ame eish. Mimi ni kama Curtis. Eh? Demo Facebook huko kunanisikia. Ukianza kwenda hizo trip ya mimi yake ndani bwana. Oh funny. Eh? Nini? Ni sasa si hizi kwa mtu wake wa mkono. Ushikilie nini? Sina. Na mshikilie na msaidia kuna msaidia mimi na wengine tunamsaidia. Msaidia. By the way. Wako na trip ya kwenda tena kitoko kwa msomo naenda jail Dorit. By the way, kumisikia pia hiyo story ya TLD. Watu TLD msi disappoint by the way. Receive us. Acha ikaini kama munaonesha venye how much you love these people. If you're your team baby, team Ogoa Obina, kindly receive these people with love. Au sio wamesaidia wase wengi venye wako hivyo so fast so good. Let's hope and pray for them.
the best that can God can ever offer them. Na unaona hiyo story yenye walikuwa wenye nani demo Facebook waliongeleanga nyako wakiwa pale. Hey, kwanza kuna story ya nyako. Eh, hey, unaiona aje? Hey, nyako mwana nyako. Akiachana na watu. Hey. Ni sawa demo Facebook yes alikuwa kienyeji. Tunakubali tena mwenye alijikubali mama. Achana tu na demo. Achana tu naye. Muache tu venye anaomoka. Hata ulikuwa hivyo. Once in a lifetime pia ulituambia pia uko na do. So pia yeye sasa hivi imefika time yake ana shine. Demo Facebook hakusema kitu mbaya by the way. Alitaka tu kusema reality. It's either wewe ungekuja udefend lakini si utukane mwenzako jameni. Hiyo si kukua na akili ya mtu mzima. Kuwa na akili ya mtu mzima, muongelee na uzuri acha kuongelea mwenzako na wabaya. Wewe ni mwanamke kaa tu yeye hivyo. Ah, kata hii kitu. Onya kwa kata. Ah.